Jana ndiyo maua ya taifa. Ama sivyo? Sivyo? Saidia hii sekta ya kahawa. Sasa nimesikia yale shida ambayo mleleza ati deni ya miaka 30 bado yuko pale, na kahawa ikipelekwa kule kwa factory, hiyo pesa inakata huko. Ati wale ambao wanazidi kulima kahawa ndio wanaona hasara. Wale ambao wamewacha wameenda kwa maziwa hawasikia hasara. Sasa kwa hivyo hii ni maneno ambayo natakana itatuliwe. Na yule governor amesema tutaketi na governor na waziri Munya. Alafu mimi nitaongea na Rais Uhuru Kenyatta ili tupate suluhu ya kudumu ya hii shida yenu. Sawa sawa? Ka x-ray machine. Na mimi nikamwambia yeye nitajaribu. Sema baba ako hapa kwa sababu ya kijana. Hiyo x-ray tumepata kwa sababu kuwa kama kijana ambaye anataka kujenga. Mheshimiwa Kamau Sunbird babu ya mheshimiwa mmoja, mheshimiwa Mombi Ngaro. Tafadhali mama, sasa kutoka Mane tumekuwa Meru na nasema asanteni sana wa wangapi wamesema baba mpaka Ikulu. Nataka juzi mimi nilitangaza na nikiwa hapa mimi naweza kurudia tena. Nimesema ati kuanzia mwaka ujao kila jamii ambaye hawana mapato watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Iyo mzuri ya mbaya? Mnaunga mkono? Vijana mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono yenu kwa mkono? Wengine wanasema tu hiyo ni porojo. Mimi nasema hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Hapa Kiambu mwenyewe ungepata shilingi 10,000 zaidi. Yote iko kando. Lakini mwaka ujao itarudi tena. Ndio vizuri. Unataka namna hiyo? Ndio. Unataka 1 man 1 vote 1 shilling. Ndio unataka namna hiyo yenu kwa mkono. Itarudi wapende wasi. Saidia hii sekta ya kahawa. Sasa nimesikia yale shida ambayo mleleza ati deni ya miaka 30 bado yuko pale, na kahawa ikipelekwa kule kwa factory, hiyo pesa inakata huko. Ati wale ambao wanazidi kulima kahawa ndio wanaona hasara. Wale ambao wamewacha wameenda kwa maziwa hawasikia hasara. Sasa kwa hivyo hii ni maneno ambayo natakana itatuliwe. Na yule governor amesema tutaketi na governor na waziri Munya. Alafu mimi nitaongea na Rais Uhuru Kenyatta ili tupate suluhu ya kudumu ya hii shida yenu. Sawa sawa? Vijana tivim. Vijana tivim. Vijana ria. Vijana ria. Vijana telala. Vijana telala. Kwa sababu ni lazima tuamue. Ndio. Yes. Tuamue ile tia tutaenda itakuwa tia ya baba. Unasikia watu wanaidhuruji? La, in 2019 wakati kulikuwa 2018 kulikuwa na msukosuko hapa na pale, he extended his hand. Akasalimia Uhuru Muigai Kenyatta na kukakuwa na utulivu katika nchi hii. And that is the reason you have the Mau Mau roads. Amesimama na sisi wakati maneno ya BBI imekuja. BBI ambayo inapatia ninyi wa Kikuyu, especially hapa from Kiambu, 6 extra constituencies. And each 6 extra constituencies is an extra 100 million shillings. Ni rafiki ama si rafiki? Ni rafiki ama si rafiki? Huyu amesimama na sisi when things were very tough. This time round, I believe it is a God's time
for Baba to become the president of the Republic of Kenya. Ili tarehe tisa, mwezi wa nane, mwaka ujao, saa kumi na moja asubuhi, niye dekani inikera, niye. Narea majiguwaga, narea madhikagereria, toka umira tena vyoguo, tonieto iketie kuulahare, Raila, Amolo, Odinga. Raila, Amolo, Odinga, awe raisi watano wa jamhuri yetu ya Kenya. Kwa... Tumekuja kumleta na kuzidikisha baba ili hata yeye ajisikie ajue Kiambu hapa ni pahali kwake. Tumekaribisha yeye. Na bibi yeye tunajua yeye ulikuwa unataka tutakia mama zuri. Kwa sababu sisi ndio tungekuwa tunafaidika sana. Kiambu County tulikuwa tupate 6 new constituencies. Baba the fifth ndio atakuwa president wa Republic of Kenya. Thank you very much. Baba ndio ataweza kuwarudisha hao watu kwa machamba yao. Ndio tumuunge baba mkono. Adwa itore matu niro megoda. Machoke niyo megoda yao. Wakati wia nasema baba.